السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله ليتمم مكارم الأخلاق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: وإنك لعلى خلق عظيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. اللهم صل وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا تحصى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kukusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume. Mada yangu nitakayoongea ni tabia njema. Kabla ya kwanza mada hii, nataka nizungumze na kunukuu kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anayonadi Maulid yanafaa wa yafai. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah: wa ta'dhim al-Maulid, na kuyatukuza Maulid, wa ittikhadhuhu mawsima, na kuyawekea musim wa kuyafanya hayo Maulid. Yafa'alu ba'dhu an-nas, baadhi ya watu wanafanya hayo maulidi. Ndio kama leo tunafanya maulidi, baadhi ya watu wanafanya hayo maulidi. Wayakunu fihi ajrun adhim, na yanapatikana malipo makubwa sana. Tena hapa Ibn Taymiyyah ameweka ismu mubalagha, kwa maana ismu mubalagha ni jina lenye kuzidishiwa sifa. Hata tafsiri yake lazima utafsiri sana, kwa maana mtu mwenye kufanya maulidi anapata malipo makubwa sana. Na huyu Sheikh al-Islam kusema kwamba mtu mwenye kufanya maulidi apata malipo makubwa sana, kwa maana maulidi sio bidaa. Kama maulidi yamekuwa bidaa, huyu Sheikh al-Islam, hata hawa wapinzani wenye kuyapinga maulidi wanamkubali huyu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo kusema kwake maulidi yana malipo makubwa sana, kwa maana maulidi si bidaa. Maulidi yanafaa yafanywe, tena sio yafanywe tu mfungo sita au mfungo saba, hata kila siku ya Alhamisi yafanywe maulidi, asaliwe Mtume Muhammad SAW. Wa ta'dhimu al-maulid wa ittikhadhuhu mawsima yaf'aluhu ba'dhu an-nas wa yaqulu fihi ajrun 'adzim lihusni qasdihi, kwa uzuri wa makusudio yake. Huyu mwenye kufanya maulidi makusudio yake ni mazuri. Wa ta'dhimihi li rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na kumtukuza kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hasa yule aliyeandaa maulidi kwa pesa yake ni anapata malipo makubwa sana. Auye yule aliyechangia mchango wake kwa ajili ya kufanikisha maulidi, yeye ndiye ametusababisha tukusanyike hapa kwa ajili ya kumsalia Mtume wa sala. Yeye ndiye anapata malipo makubwa sana zaidi. Bihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunaingia katika mada yetu ambayo ni tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema: innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kwa adatu hasri. Nini maana ya adatu hasri? Adatu hasri maana yake ni herufi ya kuhusisha, kwa kifupi ni herufi ya kuhusisha, lakini ina kirefu chake, inaitwa harfu hasri sifatin ala mawsuf. Inaitwa herufi ya kuhusisha sifa juu ya mwenye kusifiwa, au inaitwa harfu kasri mawsufin ala sifa, au inaitwa herufi ya kumhusisha mwenye kusifiwa juu ya sifa. Mtu
أداة حصر، أداة حصر هي تفسيرين كما إلى تفسير وإنا. كنا تفوت كاتيا إنا نا إنما كاتيكا تفسير وراب وراب وليزي تفوتيش هزي الفمين رونا إنا وصوري نرسى كتشانان إنما إنازة إنا إكا كتشانان وكا يتفسير كما إنما يتفسير إنا إكا كتشانان إنما إليبوندزيكا ما إما إليبوندزيكا إليبوا كازيا إنا wayo haitafsiriwi kama inavyotafsiriwa ina, imeua kazi ya ina. Kazi ya ina harfu taukiri wa nasbu tansibu lisma wa tarfau lkhabar. Kazi ya ina ni herufu ya taukiri, herufu ya kuthibitisha ukweli wa habari, kwamba habari itakayotajwa baada ya ina ni habari ya ukweli na sio habari ya uongo. Sasa ilivyoongezeka ma ina ma imeongezeka ma imeua kazi ya ina. Kwa hivyo hii inama haifanyi tena kazi ya taukidi, haifanyi kazi ya taukidi wala haifanyi kazi ya kurasimisha jina na kunufaisha habari, haifanyi kazi hiyo kwa sababu imeua, imeuawa na hii ma iliyoongezeka. Kwa hivyo inaitwa hii inafanya kazi gani? Inafanya kazi ya kuirusisha sifa juu ya mwenye kusifiwa. Kwa hiyo hii inama inatafsiriwaje kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha yetu ya Kiswahili? Tusikilize vizuri, tusikilize vizuri, inama inatafsiriwaje kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha yetu ya Kiswahili. Tutakuingiza katika al-balaghatu al-wadhi'a li madaris al-arabiyya, kwamba wanatafsiriji wanavyoona hii herufu, hii herufu inatafsiriwaje. Anasema innama tu'iddu li utammima makarima al-akhlaq. Kwa Kiarabu kwanza hii inatafsiriwa bi-ijaz, inatafsiriwa kwa ufupi na inatafsiriwa itimadi, yani kwa urefu. Hii inama hata mtasomesha jinsi inavyotafsiriwa kwa ufupi, hiyo ndio itakuwa nyepesi, haraka haraka itakuwa nyepesi. Lakini kutafsiria biitimadi kwa urefu itakuwa ngumu kufahamika. Hata kwa kifupi tu inama inatafsiriwaje kwa lugha ya Kiarabu na kwa lugha yetu ya Kiswahili, nitaitafsiri hapa biijara, yani kwa ufupi, kwa sababu kwa ufupi ndio inakuwa nini, nyepesi kufahamika. Nitaitafsiri inama, nitaitafsiri na nitafsiri sasa kwa Kiarabu. Sikilize, inama uhibbu litammima makarim al-akhlaqi faqat. Naposema faqat, nimeitafsiri inama kwa Kiarabu na haitafsiri hakika, na haitafsiri hakika si vinginevyo, haitafsiri hivyo. Inayotafsiriwa hakika ni inna ya harfu taukid, kama Allah anasema inna Allah ala kulli shay'in qadir. Inna inatafsiriwaje? Na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo mkubwa sana wa kila kitu. Au natafsiri inna Allah ala kulli shay'in qadir, bila ya shaka Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo mkubwa sana wa kila kitu. Lakini hii inama huwezi tafsiri hakika, wala huwezi, Waarabu hawatafsiri hivyo. Waarabu hawatafsiri kama nilivyotafsiria bijaz inama. Hapa tunaitafsiri sasa kwa Kiswahili, nimekutafsiria kwa lugha ya Kiarabu faqat. Faqat nikisema faqat, nimeshaitafsiri nini? Inama kwa Kiarabu. Sasa ninaitafsiri kwa Kiswahili. Kwa
ni madaris tanawiya na kuletea jumla ambayo hii jumla ina inama na Waarabu wenyewe wametafsiri hii inama, wametafsirije? Wakuletea jumla na kuletea jumla inama yudafiru an ahsabikum aliyu ayakusikiliza wana Waarabu wanaotafsiri wana yakulu kakanji limukhatibihi aliyu wahdahu yatakidu bidifai an ahsabikum wala yastariku maahu fi dhali al-aale. Unaona ndio tafsiri hapa, ametafsiri biitinal, ametafsiri kwa urefu, lakini naweza kutafsiria kiufupi aliyu wahdahu yafarusukum la ghaira. Kifupi tu ndio aliyu wahdahu yafarusukum la ghaira. Ukitafsiri aliyu wahdahu yafarusukum la ghaira, ndio tafsiri inama. Kwa maana ali peke yake ndiye anayekulindeni. Unaona leo tafsiri hakusema nini, hakika si vinginevyo ali ndiye anayekulindeni. Wala hakutafsiri hakika ali ndiye anayekulindeni. Maana tafsiri ali peke yake ndiye anayekulindeni na hashirikiani na mtu yoyote katika kufanya kazi hiyo. Ndio tafsiri ametafsiri adabu hasi ni namna hiyo. Kwa hiyo hapa inama kuitu liutamima makarima akhlaq. Kwa hiyo nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha tabia bora tumas. Hiyo ni kifupi tabia bora tumas. Naposema tumas ndio tafsiri inama, eh, hata hiyo ni tafsiri ijari tena ni itilabi. Ah, ni itilabi tafsiri itilabi. Sasa tafsiri itilabi inama mu'idtu li utammima makarim al akhlaq wahdaha la ghayraha. Ndio hivi tunapo aya tafsiri ya nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha tabia bora peke yake. Ninaposema peke yake ndio ni tafsiri nini? Inama peke yake nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha tabia bora peke yake, la ghayraha. Maanake sijatumwa kwa ajili ya jambo lingine zaidi ya hilo, la ghayraha. Sijatumwa kwa ajili ya kama umetafsiri inama biitlaa, yani kwa urefu, haizi tabia bora makarim al akhlaq. Wa ma makarim al akhlaq, nini makarim al akhlaq? Inakusudiwa makarim al akhlaq al-Qur'an wa sunna. Sugilat sayyidatu Aisha radiyallahu anha an khuluqi faqalat kana khuluquhu al-Qur'an wa sunna ma'dufatun ijaza. Aliuzid aliulizwa Bibi Aisha radhiallahu anha kuhusu tabia za mtume zilikuwa tabia gani, akasema tabia za mtume zilikuwa ni tabia za kufuata maamrisho yaliyoamrishwa na Qur'an na kujizuia na makatazo yaliyokatazwa na Qur'an na Sunna. Qala sa'id wa in buzikta khaliqatan mahmudatan faqad istafaqa al-qasim al-arzaq. Allah, ikiwa utapewa riziki ya tabia njema, basi hakika atakuwa amekupa kitu kizuri. Mgawanyaji wa riziki nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa al-ilmu in lam tattanifhu as-sama'i tughlihi kana baqiyat al-ifa la tahsabanna al-ilma yanfa'u wahda ma lam yutawwaj rabbuhu bi talaq. Mlinzi wa elimu, mlinzi wa elimu ni tabia njema. Kama huna tabia njema, umekosa mlinzi wa elimu yako. Itakuwa anasema kana baqiyat al-ifa, hiyo elimu yako madama haina tabia njema. Na tabia njema ni atakwa. Tabia njema atakwa ni mcha Mungu. Nini maana ya mcha Mungu? Maana mcha Mungu atakwa kwa lugha makhafatu Allah wal amal bi ta'ati. Katika lugha atakwa ni kumwogopa Allah na kufanya amali ya kumtii. Lakini fi istilah imtithal awami wa itinad nawahi. Maana ya atakwa katika yani filikila, maanake ni kufuata maamrisho aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na mtume na kujizuia na makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad.
Kwa hivyo kwa sababu tumepewa muda mchache, tutaishia hapa kwa sababu tungeendelea. Pale Allah anasema leta ya Mungu katika kuitafsiri ya dak hasi. Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, ay innamal mu'minuna ikhwatun faqat. Kwa hivyo sio hata umetafsiri hii innama. Kwa hivyo anasema waumini ni ndugu tu basi. Wa qul qawli hadha wa taqullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minin